ringtone hiko pale pale. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Abagusii Global Radio, kwa majina naitwa Milly K. Kelly, na waomba mnisaidie kwa kusubscribe to my channel Milly K. Kelly. Mbarikiwe kwa sana. Ine aye no mulimi asensemo yobutugibwe chingoko gose otete gochaka obutugi obwo bono ebinto byabaire ebyororo ntubwate ebichuchu bya Akena Blowers ina yechingoko chigokina asobwango mono naboye gotwara emibere emenene bono ebinto byabaire buya nabakonyora ebichuchu byelituko elimo abere gose amatuko atatu waitira asogwa kesimi enamba enoti isano ibere eyemo isatu isano ibere inye isano inye isano ibere gose 0713 745447 oleterwe limo lioka inyora mbosa tolikobolwa besa chinde Ine Garukende nore ase county ya Kisii gose chi county chieta naine nkoligyore amubogani asora nyora bokolali wekerengo kegoro aseri goririke bono wabatiboyo abuga hotel nero lichibuliao tutarere asensemo ya jogo eyo gotoka ase pare kurwa Kisii kogenda Nyamira asobwale bwechimita chiminye kurwa asensemo ya daraja moja abuga hotel nigo ebwate endagerengia yege koro naboigo ensemengia yoboraro inyora amagoleito yobokorali nigo alinsemono asokorara obutuko bomoryoka nigo ogwakana shilingi elibweye mo chibesa chia Kenya onyore aigano konyora chindagira chike gusibuna erongoli egesanda ashilingi 50 chioka alitoke esani ase shilingi emyeye moyoka engoko yeke gusi egesare linagu naboigo lisosa turangeri goetera ase namba enoti isano ibere kianda isato inye isano ibere kianda gose 0729 323479 abuga hotel bokolali bekerango kegoro aserigori liansi Ine aye no mulimi asensemo yobutugibwe chingoko gose otete gochaka obutugi obwo bono ebinto byabaire ebyororo ntubwate ebichuchu bya Akena Blowers ina yechingoko chigokina asobwango mono naboye gotwara emibere emenene bono ebinto byabaire buya nabakonyora ebichuchu byelituko elimo abere gose amatuko atatu waitira asogwa kesimi enamba enoti isano ibere eyemo isatu isano ibere inye isano inye isano ibere gose 0713 745447 oleterwe limo lioka inyora mbosa tolikobolwa besa chinde Ine nore asensemo ya bosongo amone chinsemo chirichieta naine Nyamira amone chikaunti chichieta naine rogongo rwagusi bono ebinto byabaire buya Abagusii Global Radio nero hybrid station yokorwa asorongo rwagusi ekoligererwa naboigo gotegererwa ense engima bono nabokubeka okorari kwao amona intwe asamagori arense kegima ebe nemebogani oboremi obotugi esukuru chigari chinyomba chobamenyo nabokoraria amona intwe asamagori arense kegima ayebuna omogusii nabokosanga amona intwe obeke okorari kwao kwebiasara amona korari konde wensi tinore asensemo yomutandao goetera abagusiiglobalradio.com nabokorangiri enamba yaito yesimi goetera enoti isano isatu ibere nye eyemo isano isto kianda gose 0753241889 Abagusii Global Radio ekenakio ekeumbu kyomogusi. Right, asante sana. Tunaomba samahani. Manake tulianza kidogo magazetini lakini tumeingia tena tuiangalie kwa haraka manake tushaangalia mada tofauti kidogo tu. So kwa jalada la The Standard tuko na gazeti mbili hapa, tuko na gazeti la The Standard na gazeti la Taifa Leo. Kuna wale wanajiuliza kweli hawa nani? Mimi naitwa Edwin Mukaya. Videl Omoshoge.
Na kwa The Standard katika jalada ama uso wa gazeti hili, katika ukurasa wa pili tunaona hospitali ya Kenyatta imesitisha upasuaji, manake kuna ukosefu wa oksijeni ya matibabu. Katika ukurasa wa 3 tunaona hapa aliyekuwa mwimbaji na aliyekuwa akitetea nyimbo muziki, aliyekuwa anaitwa Mwendo wa Kwa Mariru Singer aliaga dunia siku ya Jumatatu jioni. Ukurasa wa 4 tunasema kwamba tunaona kwamba mtihani wa KCPE matokeo yake yatatolewa wiki 2 zijazo. Hao tutaangalia jinsi Magoha anavyosema. Ukurasa wa 12 naona kuna watu 6 ambao wameteuliwa kwa ile kazi ama wadhifa wa ukurugenzi wa KPA. Na katika ukurasa wa 6 hapa ndo tunaona kwamba Raila kuna muungano ambao unakaribia. Watu wanakisia kuwa Raila anaenda kutengeza muungano mwingine jinsi mwaka wa 2022 unavozidi kuwadia. Na vile vile ukurasa wa 23 tunamwona kwamba rais wa nchi ya Tanzania Suluhu amesitisha ama ameleta kanuni zake mpya za kuimarisha ama za kuona jinsi wa Tanzania wanavyoenda kujikinga na ugonjwa kidogo nami niangazie katika gazeti hili la Taifa Leo. Naona kwamba katika ukurasa huu wa mbele unavyoona huku kuna Samia Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Tanzania. Kuna kinara wa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta, kuna naibu wake William Samoei Ruto, kuna Mudavadi, kuna Kalonzo Musyoka na kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga. Nikiangazia katika ukurasa wa pili naona wanazungumzia kwamba serikali ya Kenya inaomba bunge kuongeza kiwango cha ukopaji. Najua serikali imekuwa ikikopa hivi majuzi, tena naona kwamba inahimiza bunge kuu liongeze kiwango cha ukopaji. Katika ukurasa wa 3 naona wanazungumzia kuhusu hafla ambayo inafaa kusherehekewa na Waislamu. Nikiangazia ukurasa wa 4 wanaongea kuhusu rais, wanasema kwamba wale viongozi ambao walikosa kutawazwa na Moi kumrithi miaka 20 iliyopita sasa wanajipendekeza kwa rais Uhuru Muigai Kenyatta ili waweze kutawazwa. Hilo pia ndilo naona linaangaziwa katika ukurasa wa pili. Na pia ukurasa wa 16 naona kwamba wanasema kwamba Suluhu ambaye ni rais wa muungano Jamhuri ya Tanzania ameenda kinyume cha Pombe ambaye alikuwa rais ambaye ameaga dunia siku chache zimepita. Wamesema kwamba ameenda kinyume chake kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Hayo ndio yale ambayo yameangaziwa katika ukurasa huu wa mbele wa jarida ama gazeti hili la Taifa Leo. Naam, katika gazeti la The Standard ukurasa wa pili naongazia hapa hospitali ya Kenyatta National Hospital. Tunasema kwamba wanaangazia kwamba kuna upungufu wa oksijeni ya matibabu. Kwa hivyo wale wote ambao walikuwa wamebook upasuaji ama surgeries, ni kwamba hayo yote hayatafanyika, manake kuna upungufu huo. Tuna kwamba vile vile katika hospitali hiyo watu 6 ambao walikuwa na virusi vya corona ambao walilazwa jana, 3 washaaga dunia. Manake hao 3 wote walikuwa wote 6 walikuwa wanahitaji oksijeni, lakini sasa upungufu huo umesababisha vifo vyao. Vile vile 3 wengine wako katika kichumba cha ICU wanaendelea kupigania maisha yao. Kutokana na daktari ambaye alisema kwamba hawezi jitokeza wazi sema majina yake, anasema kwamba vifo vingi vinavyotendeka katika hospitali hii vinatokana kwamba hakuna oksijeni ya matibabu ya kutosha katika hospitali hiyo. Hiyo ni katika ukurasa wa pili. Naangalie ukurasa wa 3 kwa kasi, ndio nikupe uangalie hapo wa pili na 3 vile vile. Kuna aliyekuwa mwimbaji kwa jina Gacheru. Alikuwa anaitwa Albert Gacheru wa Irimu. Aliaga dunia mnamo siku ya Jumatatu jioni katika hospitali ya Kenyatta.
kwa sababu amekuwa kutokana na ujumbe uliotolewa na ndugu yake. Gasheru alikuwa na ugonjwa wa pneumonia ambao umekuwa ukimzidia kwa siku chache ambazo zimepita. Kwa hivyo mwenye miaka 59 huyo Gasheru aliaga dunia, na kwamba alikuwa mkurugenzi wa Music Corporate Society of Kenya, na vile vile alikuwa akipigania masilahi ya wanamuziki, manake kuna wale ambao wanahoka muziki bila idhini. Kwa hivyo alikuwa anawakazia maisha sana. Na vile vile hao wahokaji hao ni waitwa wahokaji wa muziki yenye si halali. Walikuwa wao wamemhonga wakimwambia, tutakupa maelfu ya pesa hapa uache hizo hadithi zako, lakini alikuwa na msimamo wake thabiti, jambo ambalo lilimempa sifa kabambe sana hapa nchini. Hiyo ni katika ukurasa wa 3. Nikiangazia katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Taifa Leo, naona kwamba wanazungumzia matokeo ya mtihani wa darasa la 8 ambao wamesema kwamba matokeo yake yatatolewa hivi karibuni. Naona kwamba waziri wa elimu George Magoha amejiandaa na anasema kwamba walimu wanaendelea kusahihisha na matokeo hayo ya KCPE yatatoka hivi karibuni. Katika ukurasa huu wa pili naona kwamba wanazungumzia kuhusu historia ambayo imejirudia, historia ambayo ilifanyika kama miaka 20 iliyopita, ambapo aliyekuwa rais Moi alikuwa anawacheza viongozi wakati alikuwa anatoka ama anaondoka mamlakani. Naona kwamba wanasema kwa wakati huu hali ni sawa tu kama hiyo ambayo ilishuhudiwa wakati huo, ambapo viongozi ama vigogo wa siasa za kikabila wanategemea kutawazwa na rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nikisonga katika ukurasa huu pia naona kwamba wanasema kwamba serikali sasa inapanga njia mwafaka ya kuongeza kiwango ama viwango vya ukopaji pesa. Ukumbuke pesa zimekuwa zikikopwa na serikali ya Jamhuri ya Kenya. Tena kuna zile kanuni ambazo rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta alipeana za kuzingatia ili kuona kwamba ugonjwa wa COVID-19 unatibithiwa. Naona kwamba anatetea kanuni zake kuhusu hayo masharti ambayo yaliguza kanisa kwa sana. Naona kwamba anayatetea, anasema kwamba aliweka hizi kanuni ili kuonya Wakenya wote wazingatie hizo kanuni ili kupunguza ama kutetea Wakenya na kuangalia afya ya Wakenya. Katika ukurasa wa 3 naona kwamba wanazungumzia kuhusu ugonjwa wa ajabu ambao umetokea katika eneo magharibi. Wanasema kwamba kaunti ya Kakamega inaendelea kuchunguza ugonjwa wa ajabu. Maafisa na wataalamu wa matibabu kutoka kaunti hiyo ya Kakamega wametumwa kijijini Shina katika wadi ya Isuha, hiyo inapatikana katika kaunti hiyo ya Kakamega magharibi, kufanya uchunguzi baada ya watu 4 kufariki na kuugua ugonjwa wa kiajabu katika kipindi cha mwezi mmoja sasa. Huo ni ukurasa wa 3. Ukurasa huu wa 3 bado wanasema kwamba wanawake wanasema kwamba wanaodaiwa kutilia mseminari mchele. Jana tuliangazia hiyo habari kwamba kuna wanawake 3 ambao walimtilia mseminari mmoja mchele, yani ile dawa ya kuwekewa ndio ulewe kabisa ulale. Naona kwamba wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja, 500,000. Najua kumbe hao na dada wana wenzao ambao wana pesa kweli kweli. Naomba kwamba wameachiliwa kwa hiyo dhamana ya 500,000 kila mmoja. Walikuwa wanawake 3. Katika ukurasa huu wa 3 pia naona wanasema kwamba Waislamu kukosa hija bila chanjo ya COVID-19. Kumbuke ile nchi ya Saudi Arabia walisema kama hujapata hiyo chanjo ya COVID-19 itakuwa ngumu sana kusherehekea ama kupata hija. Asante sana. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la The Standard tunapa waziri wa elimu George Magoha anasema kwamba mtihani wa KCPE uliofanywa muda mchache tu uliopita, matokeo yake yatawekwa hewani wiki 2 zijazo. Anasema kwamba ingawaje kumekuwa na changamoto hapa na pale, mtihani huo sasa hivi unajua mtihani huu wa KCPE wanafunzi wanachagua, kuna multiple choices. Abachada, sijui ngaje sauti zimebadilika siku hizi, niliona wanasema sijui abuch. Wakati wetu tulikuwa tunafunzwa abachada hivyo hizo. Kwa hivyo mtihani huo wamebakisha kusahihisha insha
na composition kisha waweze kutoa matokeo hayo. Vile vile anasema kwamba walimu ama wale watahini wanaosahisha mitihani hiyo wengi wao walikuwa wanaogopa kwamba ugonjwa wa COVID pengine wataambukizwa, kwa hivyo hawakujitokeza. Na wale wengine wenye walijitokeza vile vile ilikuwa vigumu kidogo, manake kuna kusitishwa kwa katikuli za kawaida ama lockdown kwa kaunti zingine hapo, kwa hivyo ileta shida kidogo. Lakini hayo yote wananchi wanaambiwa kwamba wasubiri tu wiki 2 zijazo, hayo yatawekwa wazi. Na vile vile wanasema kwamba ikiwa kuna tofauti kidogo kwa muda ama kwa siku hizo, kwa hizo wiki 2 zijazo, vile vile tutapata habari kutoka kwa Wizara ya Elimu. Hayo yote yameangaziwa katika ukurasa wa 4. Nikiruka niende katika ukurasa wa 6, niruke ukurasa wa 5 maana sijaona ujumbe wote hapa wa kutufaidi. Sijui angazie ndo niingie ukurasa wa 6 maana kuna habari mzuri hapa na stahili kuiongelea kwa mapana na marefu. Nikiangazia ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Taifa Leo, naona kwamba ni wanazungumzia maendeleo katika kaunti mbalimbali. Taarifa kutoka kaunti mbalimbali. Naona kwamba wanasema kaunti ya Kilifi kuna hasara imeshuhudiwa katika eneo hilo, wakisema kwamba madereva wengi wameacha kazi kwa sababu mafuta iliongezwa bei na vitu zingine ambazo zimewapelekea madereva hao kuacha kazi. Na pia huku naona kwamba kaunti ya Mombasa kuna kile kifuko cha Likoni. Naona kwamba unajua kuna watu walikuwa wanatumia veri, naona sasa siku hizi wameanza kuimarisha usalama kwa kutumia daraja. Hiyo ndio anaangaziwa katika kaunti ya Mombasa. Pia na kaunti ya Nairobi wanasema kwamba yule ambaye walisema aliaga dunia, naona wanamzungumzia huku. Kaunti ya Homa Bay pia anasema kwamba kuna jamaa mmoja atoroka na bingu mkononi. Kuna jamaa alikuwa ameshikwa ama ameshtakiwa kwa wizi, akawekwa bingu akatoroka nazo kama mwezi mmoja sasa. Na hizo bingu naona kama zinamuumiza sana mkono. Sasa alishikwa zipo alijipeleka mwenyewe, alijisalimisha hadi kwa hospitali moja ili akatolewe hizo bingu. Hiyo ni kaunti ya Homa Bay. Na pia Murang'a, naona kaunti ya Murang'a huku mshukiwa mkuu wa uhalifu alikamatwa katika kaunti ya Murang'a. Trans Nzoia kaunti ya watuma maafisa kuchunguza uharibifu wa nzige ndofu. Kaunti ya Embu, hiyo ndio wanaangazia katika taarifa mbalimbali kutoka kwa kaunti zetu. Sio utangazia huo ukurasa mwingine. Ukurasa wa 6 wa gazeti la The Standard ndio wanasema hapa fresh alliance in the offing as Kitui and 6 governors meet. Hivyo ni kama kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ni kama ameanza kupiga hatua kuelekea mwaka wa 2022. Kwa hivyo siku ya jana marafiki zake kiongozi huyu Raila walikutana katika hoteli moja ama mkahawa pale Nairobi, ambapo wenye walihudhuria ni kama gavana Kivutha Kibwana, kulikuwa na Alfred Mutua Machakos, Charity Ngilu ambaye ni gavana wa Kitui, Amason Kingi wa Kilifi, Anyang' Nyong'o wa Kisumu, na vile vile kulikuwa na seneta wa Siaya ambaye ni James Orengo. Vile vile huyu Kitui mnajua vizuri alikuwa katika wadhifa fulani wa UN, lakini aliweza kujiuzulu manake alikuwa na ule moyo wa kuwania kiti cha urais mwaka 2022. Kwa hivyo alijiuzulu ili aweze kuweka matakwa yake vizuri ili aweze kuwania kiti hiki, aje kwa Wakenya waambie nami nimejitokeza atuweze kumpigia kura. Lakini kama kwamba hawa wote ni kama kuna muungano ambao ni kama unazingira hayo yote. Vile vile tunaona kwamba mkutano umekuja tu siku 2 baada ya Raila Odinga kukuwa na huyo Kitui, Muhisa Kitui pamoja na Kingi na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, ambapo waliongea kwa masaa 3 wakiongelea kuhusu siasa za Kenya. Kwa hivyo kuna uwezekano kuna coalition inakuja hapa mbeleni ambayo inahusisha Raila Odinga. Vile vile tuna mwezi April tarehe 1 pia walisema kwamba Raila amejitokeza kuwania kiti cha urais na cheti cha ODM. Lakini baadaye pia wakakuja wakasema kwamba ilikuwa April Fool. Kwa hivyo kuna mambo ficha yanaendelea kufanyika katika siasa za Kenya. Vile vile katika ukurasa huo
Kwa wawili wamezuiliwa ama wamefikishwa kotini baada ya kumnajisi msichana mmoja wa chuo kikuu pale South C. Inasemekana kwamba rafiki wa msichana huyu alikuja akamtoa kwao nyumbani ama kwake nyumbani, wakaenda matembezi kidogo, akamwambia twende tusalimie rafiki yetu pale. Kufika kwa rafiki yake hivyo ndo hayo yakafanyika. Kwa hivyo kijana huyu ambaye anajulikana kama Adan Abdul aliweza kupewa mashtaka ya kuharibu ama tunasema destroying the victim's property worth 40,000 40. Ilikuwa simu iPhone 8 simu aina iPhone 8 vile vile na makosa ya kumnajisi msichana huyo. Chini angalie ukurasa sijui tuangalie ukurasa wa 7 alafu tuende katika gazeti la Taifa Leo. Ukurasa wa 7 nasema kwamba Wizara ya Afya imeweza kutoa ushuru. Unajua alikuwa amesema kwamba zile ARVs ama dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi mwilini zilikuwa zitozwe ushuru pindi zinapotoka pale maybe zile nchi za kuna dona, tulikuwa na dona anayeleta hizi ARVs, kwamba wakasema kwamba hizo dawa zitaanza kutolewa ushuru. Lakini anasema kwamba Wakenya wengi walalamika, vile vile mamilioni ya wale watu ambao wana virusi vya ukimwi wakasema kwamba virusi dawa hizi ama vidonge hivi vimepungua katika hospitali nyingi hapa nchini. Kwa hivyo hii ingeleta shida kubwa. Kwa hivyo ni habari njema kwa wale ambao ni wagonjwa virusi hivi kwamba dawa hizo sasa hivi hazitatozwa ushuru. Nikiangazia katika gazeti hili la Taifa Leo, naona kwamba ukurasa wa 6 wanazungumzia kuhusu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Samia, ambaye wanasema kwamba ameenda kinyume cha mtangulizi wake ambaye ni John Pombe Magufuli, na wanasema kwamba Suluhu anaangazia kuunda kamati ya uchunguzi wa corona. Huo ni katika ukurasa wa 6, ambapo pia wanaangazia, wanasema kwamba zaidi ya watu 150 waaga dunia kwa mafuriko, maelfu wakitoroka. Huu ni ukurasa wa 6, ambapo pia wanazungumzia ama wanaangazia, wanasema kwamba wafungwa wapatao 1800 watoroka jela baada ya shambulizi nchini Nigeria. Awera, kuna sehemu inaitwa Awera ambapo washambulizi walishambulia eneo hilo na watu takriban 1800 wakatoroka jela. Ukurasa wa 7 naona kwamba wanasema kwamba majangili wenye silaha kali wazidi kuhangaisha wakazi wa Kerio Fari. Kuna majangili ambao sasa wanaendelea kuhangaisha wenyeji na wakazi wa eneo hilo la Kerio Fari. Bado ukurasa huu wa 7 pia naona wanasema kwamba hata baada ya operation ya kupokonya wakazi silaha kusimamishwa, punduki na risasi bado zinaingizwa kwa maelfu eneo hilo la Kerio Fari. Sijui kama utangazia ukurasa wa 8, ndio na mimi niangazie wangu. Naam, acha niangalie ukurasa huu wa 8 hapa. Tunaona kuna dawa aina ya mkombero. Dawa aina ya mkombero tunasema kwamba ni kama imekuwa hot cake sana. Dawa hiyo kazi yake ni ipi? Najua huwa sifahamu vizuri, huwa naisikia tu mkombero. Sijui kama utanielimisha kidogo. Sawa, nitakutulia hapo ulipotulia. Nimetulia tu. Kwa hivyo dawa ya mkombero, kuna mmoja hapa anasema kuwa dawa hii imemsaidia kwamba anatengeneza pesa 4,000 kila siku ikiwa siku ni mzuri kwa kuuza dawa hiyo. Anasema kwamba dawa hii inasaidia kusafisha damu mwilini, na vile vile amesema kuwa inasaidia uhusiano kati yake na bibi yake. Sijui inasaidia vipi, hajaweka sawa hapa. Kuna ule uvumi kwamba inaongeza nguvu za kiume. Kuna ule uvumi tu nasikianga, sijui kama nasikia hayo pia. Na vile vile anasema kwamba ni kama nchi za nje ya Kenya wanasema kwamba wamepiga deal na yeye, wamesign contract, kama unaitaje contract kwa Kiswahili? Wamesema kwamba itaanza kutoana pesa hizo ili waweze kuwapatia dawa hii, wanaita dawa. Kuna makubaliano hayo, mkataba washapiga sahihi mkataba wa pesa niliona kulikuwa na pesa hapa na hawajasema.
ili waweze kuwapatia dawa hii. Kwa hivyo wanasema ni dawa mzuri zaidi, na vile vile imeanza kupungua maeneo ya Kakamega. Najua ilikuwa inapatikana pale msituni. Sasa jinsi uzuri wa dawa hii ulivyojulikana ni kama watu wengi sasa wanahitaji dawa hii. Sasa unaona upungufu upo, ndo wanasema kwamba ni kama wanaogofia kidogo kwamba miti hii itaanza kupungua pale Kakamega. Kwa hivyo watu waanze kupanda. Kama ni dawa inasafisha damu mwilini, inaongeza uhusiano mwema, ama inaleta uhusiano mwema kati ya familia, bwana na bibi, basi watu waongeze kupanda dawa hizo. Naam. Katika ukurasa huu wa 8 naona kwamba utata kuhusu ARVs umalizi. Unajua watu wamedhania kwamba corona imemaliza ukimwi, bado upo. Naona kwamba kwa wiki kadhaa hivi kumekuwa na malalamishi chungu mzima kwamba kuna ama wale watu ambao ni wagonjwa ama wako na huo ugonjwa wamesema kwamba kuna uhapa, hawapokei kiwango cha kutosha cha dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV. Imebainika kwamba tatizo hilo linatokana na uhaba wa dawa hizo za ARVs. Wanasema kwamba hizo dawa asitoshei kamwe kwa wale ambao wana ugonjwa huo wa ukimwi. Tena ukurasa huu wa 7 wa 8 mnaona wanaangazia kwamba HECO African Union kuunda teknolojia mpya ya pasipoti za kidijitali. Unajua siku hizi lazima kuwe na ile pasipoti ya kuonyesha kwamba wewe hauna virusi ya corona. Sasa naona kwamba AU inataka kuunda pasipoti zinazoonyesha kwamba wewe hauna hizo ama hivyo virusi. Mvutano wa Kenya na Uingereza na kwa unazua katika ukurasa huu wa 8. Pia naona katika ukurasa wa 9 naona wanazungumzia bado hicho kiza ambazo umesema kwamba kilikuwa Nairobi, ambacho kuna wanaume ambao walimnajizi msichana mmoja katika eneo hilo la Huruma. Hayo ndio yapo katika ukurasa wa 9 katika gazeti hili la Taifa Leo. Na mpenzi mtazamaji, naona muda unayoma kweli, naona dakika 13 tu zimesalia tuweze kufika saa 4 majira ya Afrika Mashariki. Tukimbie madukani kidogo, tarejea tukupashe zaidi. Ine aye no mulimi asensemo yobutugibwe chingoko gose otete kochaka obutugi obwo bono ebinto byabaire ebyororo ntubwate ebichuchu bya Akena Blowers ina ye chingoko chigokina asobwango mono naboye gotwara emibere emenene bono ebinto byabaire buya nabakonyora ebichuchu byerituko elimo abere gose amatuko atatu waitira asogwa kesimi enamba enoti isano ibire eyemo isatu isano ibire inye isano inye isano ibire gose 0713 745447 oleterwe limo lioka inyora mbosa toliko besa chinde chon. Right, tumerudi tena. Sasa tuangazie ukurasa wa 12 katika gazeti letu la The Standard. Tunaona hapa watu 6 wameteuliwa katika kazi ya pale Mombasa Port. Kazi ama wadhifa huu umebaki hivyo kabla ama baada ya aliyekuwa mkurugenzi Daniel Manduku kujiuzulu kutoka kwa wadhifa huu. Alikuwa kuna msururu wa kesi zilizokuwa zikimwandama, kwa hivyo akajiuzulu. Na tangu March last year ama mwaka jana wadhifa huu umebaki vile vile. Kwa hivyo kwa watu wale ambao walituma maombi ya kutaka maybe pengine wapate kazi hii, watu 6 wameteuliwa, na vile vile hao wataenda katika mahojiano ya moja kwa moja au interviews, physical interviews na body ama mwenyekiti wa body hiyo anaitwa Joseph Kibwana. Vile vile katika ukurasa huo tunaona kwamba nchi ya Kenya inaenda kupoteza shilingi bilioni 25 ambayo inakuwa iki export maua ama exporting flowers UK.
Hii ni baada ya kuna tovuti kati ya nchi ya Kenya na UK baada ya tuliangazia haya siku 2-3 zilizopita kwamba UK iliweka mikakati kabambe na kuzuia watu wanaotoka nchi ya Kenya kwenda UK na kusema kwamba nchi ya Kenya virusi vya COVID-19 vinazidi kusagaa kwa kasi zaidi. Vile vile Kenya wakaanza pia kuweka mikakati kwa wale wanaotoka UK kuja Kenya. Vile vile sasa ndio tovuti imetokea na vile vile sasa uhusiano ni kama nchi ya Kenya na UK imeanza kujibaidi. Hizo nchi mbili zimeanza kubaidiana. Kwa hivyo Kenya vile vile itapoteza shilingi bilioni 25 za flowers export to the UK. Unajua kama nchi mbili zimeanza kutofautiana vile vile biashara hizo kidogo zinaharibika. Twende katika ukurasa wa 14. Naenda kwamba leo ni siku ya tunaita World Health Day. World Health Day, lakini serikali ya Kenya inaombwa kwamba iweze kuimarisha huduma kwa Wakenya katika kitengo cha afya. Manake Wakenya bado wanaendelea kutaabika. COVID-19 ndio hii, vitanda vya ICU tuliangazia jana havipo. Kwa hivyo serikali inaomba kwamba iweze kuangalia jinsi inasherehekea World Health Day. Kuna nini ya kusherehekea hapa Kenya? Na tunaambiwa kwamba siku hii ilianza kuadhimishwa mnamo mwaka 1950 ambapo ilikuwa ina aim ku create awareness. Na vile vile mwaka huu kuna ile theme ama kuna ile mada ya World Health Day nasema ni kujenga dunia yenye haki, afya kwa kila mtu, au ukipenda kwa kizungu wanasema this year's theme is building a fairer, healthier world for everyone in apt coming at a time when the world is ailing. Hiyo ndio mada ya World Health Day mwaka huu ambayo inaadhimishwa siku hii ya leo. Sijui angazie kisha katika ukurasa huu wa 10 gazeti la Taifa Leo wanaangazia, wanasema kwamba ODM, chama cha ODM inachezea simu wa kisiasa wa Raila. Anasema kwamba wanacheza chama hichi cha ODM wanasema kwamba kuna karata wanacheza ama wanachezea wahasimu wa kisiasa wa Raila Amolo Odinga. Katika ukurasa huu pia wa 10 wanasema kwamba rais alikosea kufunga county. Unajua zile county 5 ambazo zilifungwa kuona kwamba ugonjwa wa COVID-19 unadhibitiwa. Wanasema kwamba rais alifanya makosa kufunga county hizi 5. Katika ukurasa huu pia wanasema kwamba chanjo hii mara chanjo ni mzuri, watu wajitokeze wachanjwe kwa wingi. Na naona huko wanaraumu ile shirika ambalo linasimamia fedha duniani IMF kwa kupeana mkopo wa matrilioni ya pesa kuja katika nchi ya Kenya. Katika ukurasa wa 11 naona wanazungumzia ama wanaangazia mawiji wa lugha. Wanamwangazia wiji wa lugha ambaye ni Wala bin Wala. Wanaangazia Professor Ken Walibora. Hayo ndio tu yanaangaziwa katika kurasa hizi za nyuma katika gazeti hili la Taifa Leo. Asante sana. Kwa kasi sana tuangazie ukurasa wa 14. Nishaiangazia. Naam. Moja kwa moja hadi ukurasa wa 15 tunaangalia hapa. Jana tuliangalia jinsi Wakenya ama wananchi wanavyoomba serikali kusitisha zile kauli iliweka ama lockdown ili watu waweze kuimarisha uchumi hapa nchini. Leo hii pia naona kuna maoni tofauti yanatolewa kuhusiana na jinsi serikali iliweza kuzuia kuna zile chanjo ambazo Wakenya walitaka kuzileta chanjo zao zenyewe, tunaziita private vaccines kutoka nje ya nchi. Kwa hivyo kuna imeibua mijadala tofauti. Kuna wale wanaosema kwamba dawa hizo ziendelee kuzuiliwa ili zisifike hapa Kenya, such that itasaidia kuangalia jinsi hii chanjo ambayo imeletwa na serikali inaendelea kudhibitiwa na vile vile matokeo yapi. Unajua kutoka nje kuna zile chanjo maybe zinaweza kuja ambazo ni gushi, huwezi jua. Vile vile kuna wale wanasema kwamba
serikali ikubalie chanjo kutoka nje ya nchi kwa private sectors, so that waweze kuzipatiana kwa muda mchache, watu wote waweze kupewa. Kuna wale ambao wanataka zao za private, kwa hivyo waweze kupata chanjo hizo. Kurasa wa 16 mwenzangu alishaangazia kutokana na gazeti la Taifa Leo kwamba virusi vya COVID-19 watu ni kama wameanza kusahau kuhusu ukimwi. HIV wameangazia sana COVID-19. Haya magonjwa yanaenda pamoja. Kwa hivyo nasema kwamba serikali isipuze watu ambao wana virusi vya ukimwi na kuangazia sana wale wako na COVID-19, kwamba mwenye ako na virusi vya ukimwi akipata COVID-19 inammaliza kwa njia ya kasi zaidi. Naam. Langu kuna kama sasa mimi najua nishamaliza gazeti hili, kumbuke hivyo. Ni ukurasa tu wa nyuma ambao walikuwa wanaangazia mawiji tu na mijeso. Huku nyuma ndio walikuwa wanaangazia, huku naona kwamba wanasema Kenya inajiandaa katika Olimpiki. Wanasema huku Olimpiki Kenya roho mkononi, ulengaji shapaa na bunduki. Wanasema kwamba macho kwa klabu bingwa Africa Prisons ambao wanaendelea kujiandaa. Wanasema kwamba huenda Kenya ikashindwa kuandaa mbio za dunia. Hayo ndio yanaangaziwa katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Taifa Leo. Naam, ya mwisho hapa ningependa tuangazie ni ukurasa wa 22 ambapo kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa na drone, alikuwa anaifly katika makazi ya naibu wa rais William Samoei Ruto, ambaye pia si Mkenya. Alikuwa si Mkenya, tunaita ni foreigner. Alishikwa na alifikishwa mahakamani ambapo aliachiliwa kwa kutoa pesa 1,200 au 200,000 kwa ajili ya kupeperusha hiyo drone katika makazi hayo ya naibu wa rais. Vile vile huyu anakuwa ni mmoja wa kwanza kabisa kufikishwa kotini kwa matumizi mabaya ya drone hapa nchini. Vile vile kufikia sasa hivi kuna zile sheria zimewekwa kwamba yeyote atakayepeperusha kulingana na the civil aviation, wanasema kwamba kuna zile sheria za 2020 ambazo zinahitaji kwamba ikiwa uko na drone nataka kuipeperusha pale angani, pengine unashika vitu zako pale, kitu cha kwanza uwe Mkenya. La pili uwe na miaka zaidi ya 18. Ndo hayo tu ili uweze kupeperusha. Kwa hivyo huyu atakuwa ni wa kwanza ambaye amefikishwa kotini kwa minajili ama kwa kupeperusha drone hiyo katika makazi ya naibu wa rais. Pengine kuna jambo hapa ningetaka tuangazie. Kuna hawa watu wawili ambao walifikishwa kotini na kushtakiwa kwa kumnajisi msichana mmoja wa chuo kikuu. Pengine tunaangazia hili kwamba msichana huyu kuna rafiki yake wa kike ambaye alimwambia leo tutoke nje tukajifinjari kidogo tupunge hewa. Ndio hivyo wakafika mkahawa fulani, kisha rafiki yake akamwambia tutoke hapa, kuna rafiki yangu pale, twende tukamuangalie kidogo. Wakaingia kwenye gari. Vile vile usijua kuna ile imani unakuwa kwa rafiki yako. Nasema kwamba Videlis ni rafiki yangu, kuna ile imani najijenga pale. Kwa hivyo najua uwezi nifanyia kitendo kibaya. Kwa hivyo vile vile walipofika ndani ya gari walimpata huyo anayeitwa mshtakiwa, huyo anaitwa Adan Abdul. Wakaenda moja kwa moja hadi kwa nyumba yake Adan Abdul. Hapo ndo sasa ilikuwa ule rafiki wa msichana ule akajitenga kidogo. Alipojitenga sasa huyu mwanaume akapata ile nafasi nzuri ya kumnajisi huyu msichana, akaharibu simu yake iPhone 8. Hayo. Sijui hapa ikiwa wewe ni Videlis, kwa watu wote wawili, huyu msichana wa kike rafiki yake ule na huyu kijana, nani mwenye makosa zaidi ya mwingine? Mwenye makosa zaidi ni huyo msichana rafiki yake. Kwa sababu unajua sasa huyo ni msaliti vile nasema, kwa sababu wewe beba rafiki yako mpeleke mahali aende kunajisiwa. Huyo msichana rafiki yake ana shida. Na tukisema kwamba nigeuze kidogo, niseme kwa huyu mwenye alinajisi na huyu mwenye alipeleka msichana kunajisiwa, nani alitenda dhambi kubwa? Ni mwenye alimpeleka msichana aende kunajisiwa.
Kwa sababu kama si yeye msichana hawangepatana na Abdul. Hawangepatana? Naam. Na hawangepatana. Na mimi nikisema kwamba huyu mwenye kumnajisi pia yeye tuseme maadili yake kidogo alipotoka, manake yeye ndiye mshukiwa, tuseme ndiye tusemaje, mhalifu ama mharibifu. Yeye ndiye mtenda dhambi zaidi. Manake kitendo cha kunajisi, si ungeongea tunajua siku hizi unajua ni kama hiyo ilikuwa imepangwa kwa sababu huyo mwenye alimpeleka huyo msichana alitoweka. Sasa ni kama walikuwa wamepanga tu, na labda waliongea huyu msichana, unajua bila kuchipanga, labda huyu msichana alikuwa amekubali, na uwezi enda unajua ukubali tu. Sasa labda huyu Abdullah aliona huyu msichana amekataa, amekuwa mgumu, akaona tu lazima. Naam. Kuna yale unajua tunayafukia kidogo. Na tukisema kwamba huyu mwanadada alipeleka rafiki yake huyu Adan. Akampeleka tu kujuana pengine, akawaacha waongee, hawakuwa amepanga vyovyote vile. Sasa wajua kuna watu tumeumbwa differently, tuna tofauti kati ya maumbile yangu na yako. Upate kwamba hanjamu zake zilipanda mbio, akaona sasa hamna haja kubembelezana na kuongea mengine, akaamua tu afanye kitendo hicho. Sina lakse. Asante sana mpenzi mtazamaji, nimekuwa wako Edwin Mokaya katika magazeti leo hii AGR. Tukutane hapo kesho katika meza hii, magazeti ya kesho. Kumbuka ni Fidel Omoshoge, tunaingia katika mpango mzima wa Seria Obotaka, na kumbuka kwamba hapa leo katika mpango mzima wa Seria Obotaka nimekuandalia mambo makuu, mambo mema, na kumbuka kuna kile kitengo ambacho ni cha kulipa deni, yani operation pesa za watu sirudishwe. Kutoka kuanzia saa 5 hadi saa 6 tutakuwa live on YouTube, live on our Facebook page, sehemu zote utatupata live. Hivyo kama kuna mwenye unadai deni lako, sema nami ndio nijiandae ikifika hapo saa 5 nianze kuwashughulikia. 0716 059823, hiyo ndio namba ya kulipa deni. Kerokende nore ase county ya Kisii gose chi county chieta naine nkorigiore amabogani asora nyoro bakolari gwekerengo kegoro aseri goririke bono wabatiboyo abuga hotel ne roli chibuliao tutarere asensemo ya jogo eyo gotoka ase pare kurwa Kisii kogenda Nyamira asobwale bwechimita chiminye kurwa asensemo ya daraja moja abuga hotel nigo ebwate endagerengia yege koro naboigo ensemengia yoboraro inyora amagori aito yobakorari nigo arinse mono asokorara obutuko bomoryoka nigo ogwakana shilingi